Historia katika picha. Mwaka 1993, rapa Tupac alipokea barua ya wazazi wa kijana aitwaye Joshua Torres. Kijana huyo alikuwa mwenye umri wa miaka 11 akisumbuliwa na terminal illness. Terminal illness ni group la magonjwa mengi ambayo mtu akiumwa panakuwa hakuna cha kufanya zaidi ya kumpa dawa za maumivu. Ombi la mwisho la mtoto Joshua kabla hajafariki lilikuwa kukutana na Tupac. Tupac alipopokea barua ile aliguswa sana. Akasafiri umbali mrefu hadi alipokuwa akiishi mtoto Joshua. Akamchukua na kwenda naye pamoja kuangalia mechi kubwa ya mpira wa kikapu iliyokuwa ikichezwa Marekani. Kitu ambacho Joshua hakutarajia kufanya siku moja, japokuwa aliupenda sana mchezo huo. Joshua hakuishi sana. Muda si mrefu akafariki. Na Tupac akabadili jina la moja ya kampuni yake kubwa na kuita Joshua's Dreams, yani ndoto ya Joshua. Historia katika picha.